Jina ambalo liko kwa kitambulisho tumeongea na County Commander ni jina ambalo ni Eliud Wekesa Simiyu. Hiyo ndio jina liko kwa kitambulisho, na mara nyingi mkija nyumbani wanaambia ulisahau watu wa area, pia mjue, waambie vile nilianza kazi. Wenye maana waliona, walijua huyu mtu hata ni kama anatembea kwa dunia nyingine yenye si kawaida. Asante. Hiyo jina la Yesu Atongare ni jina la utani. Si Mungu alinipa, si utani. Si utani. Hilo jina nimepewa na Mungu mwenyewe. Na Mungu akaniambia hivi, watangazaji wamekuja nyumbani. Baba wa mbinguni aliniambia, mwanangu Yesu utukuzwe duniani kwa miaka 77. Na huwa kazi ya Mungu yenye nafanya hivi, nikitanganya ni kinyume na sheria, na sheria ni kweli na amina. Sasa ninanena yale ambayo mzee ameniambia. Nikamaliza miaka 5, nikaona mtambo hapa angani umesimama juu, wameandika kwa worldwide liberation from 1981 to 2058. Tulipofanya hesabu, kuna nabii mmoja alijaliwa jina nabii Yakobo. Akaenda wiki moja na akarudi akasema, mwalimu Yesu, sio ndio miaka sasa 77 yenye uliambiwa? Na huo mtambo ulikuwa umesimama angani. Wakaniambia hivyo.